Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood. Would you or evil a victory win? There's Pastor Peter Vita Murwabe na Wakristo wote wa Gospel Embassy Chapel Ministries wanawaalika kwa mkutano speciali na maombi maalum Jumamosi hii tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2010 katika uga mkuu wa Gusi, ukipenda Gusi Stadium, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni. Mungu anasikia kilio cha watu wa eneo hili, watu wa Kisii, na leo tumekusanyika hapa kama jamii ya Wakristo kumwambia shetani, kumbe siku zako sio nyingi, siku zako zimefika, unaondoka leo, tunapaki huru katika jina la Yesu. Magonjwa kama ukimwi, ukipenda HIV, saratani ama kansa, diabetes ama kisukari, na pia pressure yataponywa. Mapepo ya kila aina yatakemewa. Shida za kutozaa zitaombewa. Kutoendelea kibiashara kutakemewa. Ndoto za waliofariki zitakomeshwa katika jina la Yesu. Haleluya! You will go on better than you came here. Jina la Yesu. Njoo uombewe na maisha yako yatabadilika. Yote yawezekana mbele za Mungu. Kumbuka tarehe ni 25 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2010 katika uga wa Gusi Stadium. Naachilia uwepo Roho Mtakatifu juu yako katika jina la Yesu. Kila pepo iliyofuata watu, kazi yako imekwisha katika jina la Yesu. Right now in the name of Jesus, be healed wherever you are. Be healed wherever you are. Usife kabla ya wakati wako kufika. Furahia maisha yako. Nyote mwalika in the prayer.